Asante sana. Kwa majina naitwa Kidero Jasuba. Mimi kwanza nataka kwanza daima ndo namba 1. Sikia wanauliza ati hizi matatu zinakuanga za wakina nani? Hizi matatu za kwanza ya kwanza zinakuanga wanasiasa na wanakuwa. Ukiona metro. Metro zinakuanga za nani? Huyu jamaa anaitwa Usoi Mugano, usoi kwa hata na tuktu. Huyu jamaa anaitwa Kimani Chungwa. Hizi gari zinakuanga zao, ndio kwa sababu unaona hata zikifika mahali ziwezi shikwa. Hizi matatu zinakuanga za wakubwa na zinakuanga za wanini? Wanasiasa na kuanga na wao mawasiasa. Sasa nataka kusema hivi. Hii Kenya, mwananchi mwenye hana kitu ndana akifanya akiiba hapa simu ya shilingi 10 anashikwa. Lakini wao viongozi wakifanya kitu mbaya hakuna siku utaona ameshikwa. Hata ukiona gari ya mheshimiwa imegonga mtu utaona ukishika hiyo gari. Lakini gari ya mtu kama asola matatu yenye unaona inabeba hapa kutoka hapo unajua ni mtu tu wa biashara wa kawaida, hiyo itashikwa. Na nikiongelea hii swali ya Raila Mwele Odinga ati Raila anatupelekanga the right way ama anatupelekanga kwa shimo. Bwana mimi nataka niwaambie for free. Na mimi nasikia watu wanasema mimi napinga Raila Mwele Odinga. Raila Mwele Odinga mimi nampenda sana. Lakini kwa sababu mimi napinga Raila Mwele Odinga, Raila huyu jamaa anatufanyishanga kazi ngumu. Raila miaka nenda miaka rudi tunampigia kura tunaamka saa 9 usiku tulali. Unapigia majirani kelele ukipiga vuvuzela watoko wapige kura. Ukishapigia Raila kura, Raila anataka kwenda kulinda kura yake. Yeye anapatia watu wenye wanapenda pesa wakina Joho. Watu kama wakina nani? Huyu jamaa anaitwa nani? Huyu mwingine, huyu mwenye Msomali huyu. Junet. Wanabeba pesa zote wanaenda kule na wanawake. Wakisha kulinda pesa hapa ndo Raila anakuja kurealize kumbe kura imeenda. Huyu Raila mwenyewe tena kitu mmoja ako nayo. Raila ni mali ngumu. Raila hizi toa pesa. Raila mwenyewe majenti wako walikuwa na lala njaa. Majenti wajaoga. Majenti wa William Samuel what majenti wa nini? Wa UDA walikuwa melindwa mzuri sana. Wanakula kuku, wanakunywa soda, wanakunywa afya, hadi wanaweka pombe. Lakini majenti wa Azimio wameparara midomo. Hadi unapata wale majenti wa nini wa UDA wanapatia watu wa Azimio chakula. Sasa wewe ukishapatiwa chakula, unafikiria hata kama ni wewe utalinda kura ama utawacha Ruto apite? Sasa Raila ukituangalia 2007 tulifanya maandamano hapo watu wakakufa. Raila Ruto akaweka ngumu watu wasifanye handshake. Raila mwenyewe akaenda nyuma ya pasia. Raila akaenda kufanya nini handshake. Raila akapeleka huko peke yake, hakuna raia mwenye alisaidia. Kwa nini Raila yeye akaenda kufanya handshake? Ambiangu wa viongozi tuende na watu wenye watoto wao wamekufa, anaendanga peke yake na watoto wake na wajukuu wake na marafiki zake. Tukiangalia 2013 Raila Amolo Odinga alisumbua hapa nani? Alisumbua hapa Uhuru Kenyatta kakonda. Hadi anafunga mshipi na nini? Ile kambi inaita minya. Uwe jamaa kakondi kabidi bwana Ruto kaambia atutaki handshake. Lakini libidi Uhuru ikafika 2017. Uhuru Kenyatta akaona imezidi. Akaita Raila Amolo Odinga. Raila Odinga hapa alienda nyuma ya tent. Sisi tulishtukia tu handshake imefanyika. Kalonzo wamewachwa kwa mataa, yeye anasalamiana na amevaa suti yake ameng'ara. Wanakaagiana my brother. Hakuenda na mtu yote mwenye alikufa, hakuenda mama yote ama baba yote, alienda na tumbo yake na watoto wake na wajukuu wake na marafiki zake. Ikifika 20 I support Raila, I support Kalonzo, and I support Nani. Mimi siwezi support William Samuel Ruto kwa sababu mimi sikupigia William Samuel Ruto kura. Nilipigia Raila Amolo Odinga. Mimi nilipigia Raila Amolo Odinga niliamka asubuhi. Sasa Raila Amolo Odinga pale ameenda huko. Mimi nilitupa kura yangu nikampatia tena ameenda huko. Sasa mimi kitu naweza kuambia mimi na support Babu Owino ndo niko na yeye. Na Babu Owino ndo nitakufa na yeye. Kwa sababu Babu Owino huyo wakati nilishikwa kwa hii kiwanja, Babu Owino alikuwa anajua niko jela. Raila Amolo Odinga hakuwa anajua. Raila Odinga alijua lakini akaassume.
anasema wacha wakuve. Raila Odinga wakati anataka maandamano anatoka sisi tuende maandamano. Lakini wakati tumeenda maandamano anatuacha yeye anapenda akienda Karen anatuacha kwa barabara. Yeye anaenda Karen sisi tunabaki na miguu kurudi kwa nini? Ukiangalia maandamano ya Jenzi ameenda maandamano. Jenzi hakuwa na gari, walikuwa wanaenda maandamano na mguu. That's which means maandamano ya Jenzi kwa juu kushinda maandamano ya Raila Odinga. Raila Odinga ni mtu amefanya Kenya imeenda kwa shimo. Raila si mtu anafata simame hii Kenya. Raila faya simame hii Kenya. Raila anafaa aende nyumbani apumzike. Kwa sababu tumechoka na watu wa Siaya. Watu ya Siaya kila siku wanatupatia kazi ngumu kupiga kura hapa. Ukijua pigia kura. Wako nini? Ngoja nimalizie dakika moja. Wao watu wa Siaya kwanza wapigangi kura. Wao wanaendanga kwa ba. Wanasema hii kitu Raila shachukua. Hii kitu chukuli yangu kwa ba. Hatu wanasema kuna deep state. Hatu wako na kila kitu. Na chata kuniambia Wajaluo wa Siaya. Raundu tumechoka na nyinyi. Raundu tumeambua tutasimamisha mtu wa Migori. Tutasimamisha mtu wa Mabe. Tumechoka na watu wa Siaya. Mnaliata Raila si Mjaluo. Raila ni mtu mjukuwa na bongo mumia. Haya nasimame uluyani huko. Tumechoka na yeye. Order. You are free to pack your things and go. Hata mimi. Niko nao uliwapata hapa you five on dictate media. Order. Mimi ni kuweka control kitu. Order. Wewe nani? Wewe si nani? Wacha kuleta kitu yako hapa wewe nani? Shida ni nini? Shida ni nini na wewe? Shida ni nini? Wewe unataka nini? Lakini order shida nini? Shida wewe. Si hapa nini? Kwani group za mimi wapi? Wewe. Shida ni nini? Kama ni nini? Kwa nini nyumba? Kola. No. My friend, even today, I gave you a number. Goja. I gave you a number. You will not talk. I gave you a number. You will not talk. I gave you a number. If I decide to give somebody 3 minutes to kuongea,
hakuna mtu yeyote anafaa kuniambia atupatie dakika 10 because everybody wako hapa wanataka kuongea. Sasa mtu wa media ana power ya kuniambia patie dakika 10. It's like hao watu wa media wana control hao watu bila nataka kama ni dakika 10. Watu wanakutusi. Hao watu wa press. Kazi zenu ni kuchukua picha inaisha hivyo. Kama ni dakika 3 kwa dakika 3. But you are not here to control me. I'm here to control parliament according to the standing orders of parliament. And therefore we are going to mini to continue na vile kulikuwa tunaendelea. Kama kile. Thank you Mr. Speaker. Ulikuwa live. Majina ni nani? Mr. Yoga Menge again. Hello to you. Na ukiambiwa ni 3 minutes. Ni kwa 3 minutes. Kama unataka kuongeza just a request. Yeah, kama unataka kuongeza just ask me. Can I continue kindly? Umesikia? Lakini ukiwa sasa continue. Thank you Mr. Speaker sir. Na majina ni nani? Yoga Menge again. Hello to you. Salamu alaykum. Ni akila nane kwenye hizi matatu. Mimi nataka kusema hivi. Wenye hizi matatu ni wafanyi biashara. Na wakiwa wafanyi biashara mlichagua serikali. Na ile serikali mlichagua, mmoja alisema siasa mbaya, maisha mbaya. Kama matatu zinapita juu ya roundabout, zinapita kwa mitaro, hiyo ni shauri yao. Ziendelee. Israel Amolo Odinga taking his supporters in the right direction. Nataka kusema no. Ukiangalia hapa Nuru Okanga ako hapa. Ni supporter number 1 wa Raila Amolo Odinga. Na tunaelewa vizuri sana Nuru Okanga anapenda masomo. Angekuwa amefungulia bookshop. Auze vitabu. Omoshi wanao hapa. Omoshi wanao hapa. Order members. Nafikiria mtu akifanya nini yake? Usitaje jina za watu kwa sababu kuna wenye wataki majina zao. So wewe chama tu yako usitaje jina za watu. Mimi ningekuwa pale ninachunga wenye wanaingia state house. Niangalie wewe uko sawa? Kama uko sawa, unarudi. Lakini Omoshi Mkamba akiongea, nikifanya mkono hivi maneno yangu itaanza kuandika. So acha kupishana Mkamba. Bwana kama sasa hivi tutabaki. Sawa. Nataka kusema hivi. Raila Amolo Odinga, kama mimi ni supporter number sijui 1000. Nimetembea kwa hizo barabara ni fanya maandamano. Raila Amolo kale kadega na pitanga ujifugudu kwa Moshi. Yeye anatuachia Moshi, anaenda state house kama hiyo dege. Mimi nataka kusema hivi. Raila Amolo Odinga atupeleki mahali pazuri. Hii ya Genis. Bado hatuja achieve our agenda. Juu tunaanza saizi, our agenda is sabotage by political class. Hawa watu wa wanasiasa wa Kongo wanaingilia mambo yetu. Saizi unasikia kuna nane nane. Wengine wanasema hakuna nane nane imekufa. Mimi nataka kusema hivi. Sisi Gen Z's tukuje na proper strategies za kuandamana. Juu sasa tukianza hii ya kuingia kwa streets. Wengine wetu napoteza maisha, wengine wetu napigwa bullets. Yaani mimi ni Gen Z. Kwani unajua miaka yangu. Sasa huyu jamaa bro bwana. Nani? Nani? Tuongea bwana. Endelea. Is it true Raila Amolo Odinga is in government? Mimi nataka kusema hivi. Raila Amolo Odinga ako ndani ya serikali. Hata ako na mimba, sijui iko na miezi ngapi. Tunangoja tuone kama atazaa ama atazaa. Ashaanza kuzaa. Ako kwa serikali hata bedroom anaingia bedroom moja na Ruto. So hiyo si kitu ya kujita kufikiria. What is the point of order? Mr. Speaker, the floor is cheating us.
Anasema Raila ako ndani ya Senegal, anafanya nini hapo? Anasimamia waziri wa wizara gani? Tumeona chairman wa ODM amewekwa treasurer. Tumeona to the two deputies, Joe na Oparanya wako kwa serikali. Sasa ODM ni nani? I don't know what I'm saying. Is it right? Hii impeachment ya Kashagwa iko. Hata angalia na hii cabinet. Wakikuyu wametengwa. Hiyo already impeachment by itself. Will you mimi si support Raila Odinga tena. Hiyo maneno yake nini? The next one. Ataanguka. Speaker controls the room. Go there, Dana. Naitwa Kagekoi. Go there, Dana. Naitwa Kagekoi. Nataka nibonge historia na ndio majenzi tuliachana na maandamano. Kwanza majenzi power. Majenzi power. Nataka wase wajue tarehe 8/8. Tuko kwa nini? Tuko kwa rotejo. Hatujachoka sisi. Tuko kwa rotejo sisi. Nataka nibonge hiyo story hiyo ya Gen Z bado. Wenye mnasema ni kama tumesimama, sisi hakuna place ya tumesimama. Sisi bado tuko kwa road. Tuko kwa road na agenda zetu ni lazima zitimishwe. Zenye tunahitaji, zenye tunabonga. Na agenda yetu ya kwanza ni mse azege. Anatusumbua sana. Na sisi tunataka mamboka. Ndio zinafanya tukue kwa road. Hakuna kitu kingine inafanya tukue kwa road kasi hiyo hizo. Hizo ndio vitu zenye tunataka kuziona zimetimizwa. Hizo ndio vitu zenye tunataka kuona zimetimizwa. Dhuru. You need to respect the honorable leader. Hii mambo ya mheshimiwa kuja kusimama mbele ya wananchi anatuambia kwamba huyu mzee anastahili kuzeeka. Tunaomba kwamba atoe, you need to withdraw such a term. Raila ni mzee ambaye ameheshimiwa sana pa Kenya. Hajataja Raila. Ametumia neno mzee. Let me correct you. Yeah. Mzee ngani kwenda siku zeka.
Na kuna msa mwingine bado anafai kutoa ngima hapo. Kuna msa anafai atoe ngima hapo. Kwa hiyo rotejo bado. Lakini huyo msa akikuja atumie kitu nini hapo? Sisi ndo ata kusema kama hizi ni za mkidi wako wewe. Weza kayo kama ni za mkidi wako. Hata mtazega na yeye. Hizo nganya tuzitaki kuziona. Kuna wase wanatafuta ngima nazo. Na utaziona tarehe kinano wase wakianguka nazo. Tarehe kinano itakuwa wase wakianguka nazo. Hizo manyanga utaki kuzisikia kwa rote juu. Wase wataanguka nazo. Na lafu kakaja nataka ni kuambie. Zifuatilie hizo nganya. Ujoni za nani. Hatuna notice bado. Hizo nganya tunataka ujoni za nani. Kama utataka kujoni za nani. Tutaanguka na wewe venye uliangukua na wewe huko nini. Kenyatta market. Hizo nyenye walikugodha huko. Tutakugodha hivyo. Kama utataka kujua hizo nini. Hizo nganya ni za kina nani. Anza kuzichunguza mapema. Hizo nganya ni high time tujua hii Kenya ni ya kina nani. Hii Kenya tunaumia sana. Juu hakuna nganya yoyote inaweza tokea from nowhere ikuje ichafue tu kwa rotejo round muenda. Kitu inauma sana. Kitu zinauma sana kabisa. Tunataka zizage. Zizage kabisa. Wataka tujua venye hiko. Na alafu kitu ingine wataka ni banje. Kitu ingine hii anya tuwa semu na sema. Sijui Rao ameingia kwa gava. Rao, your design. Rao. Wata mabibu bana. Rao hati ayuko kwa gava. Rao alisha ingia kwa hii gava. Lakini ajue, hii gava aja kuja kuinyanyasa design yako. Ni hata minda muambia atazega. Rao utazega. Hakuna. Rao utazega. Tazega ende watu. Hii gava ni baba. Kuchutisha watu.
umeanza kuchuja watu kwa hii gava, umeanza kufanya watu wazeke kwa hii gava. Kama UDA saizi unaona imeshaanza kuanguka, utashikwa. Umeongea kwa Raila leo yani, saizi umeshafanya watu waanze kuanguka, umefanya watu waanze kuanguka rao. Mimi na kurespect, lakini kuna kitu moja nataka nikuambie mzae, hii kitu haidai kuanza kufanya hivyo kwa gava. Hati wende una appoint mwenye anafu mwenye atakuwa anasema. Saizi ulifanya mwarigusa ingie. Ulifanya mwarigusa ingie UDA. Huyo mwarigusa anameingia kwa UDA kwa nini? Ungeacha mwaingo endelee. Ungeacha mwaingo endelee. Saizi mwarigusa anafanya nini hapo? Akijumu UDA. Huyo mwarigusa alikuja kusema. Huyo mwarigusa alikuja kusema. Ati UDA. Alikuja kusema huyo mwaingo. Ati ameingia na nini? Aliingia na hewa. Ati aliingia na hewa. Na atatoka na hewa. Alikuja kujua. Siki kwa mzae utazenga. Sawa, sawa, sawa. Oda. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wewe nani tusikiane kwa? Okay, hii bunge is a replica ya ile National Assembly. So, therefore, hata National Assembly hawezi tumia mambo ya makwiny na makwaka. Oda members, ukikuta hapo oda nani? Oda. Hapa itakuwa hivi. Itakuwa hivi. Understanding orders, order nani? Oya. Understanding orders za bunge. Ila kwa Kiswahili na Kizungu. Hizo mambo za maruanga na mawenja itakuwa unaongelea pale kwa. Sisi hatutaki mambo ya kusega nini azege. Kiswahili and must be applied on. Kuanzia leo hakuna mambo ya kusega hapa. Mambo ya kusega imeisha. Watu waongee. Ukitaka kuzega enda kwa nyumba yako uzegee huko. Mambo ya kusega imeisha kwa za leo. Tukupiga. Ongea. Sasa hivyo ndio. Tukianza na mada ya magari. Hizi magari zikuweza mtu yote ni wafanya biashara. Na biashara ya mtu na vile ameitengeneza, sisi hatuwezi ingilia. Ni kazi ya serikali kujua hiyo matatu inapiga kona wapi. Na kama traffic police haizi fanya kazi yake, sisi kama jenzi waingie tena wafanyie kazi. Hiyo nikiongea kwa hiyo gari, mambo ya magari. Okay, kuja namba 2. Ati Raila ameingia kwa serikali ama ajaingia kwa serikali, kitu kama hiyo. Tukiongelea hiyo, Raila taking us direct position, direct training. Sasa nakuuliza, we ukiona unapelekwa direction mbaya, si upige direction yako? Because mi kama yangu, uliona babu alisema yeye ndio chief opposition leader, henceforth I'll support that and I'm behind it. Yes. Siwezi support kitu sikupigia kura, na sitawahi support kitu sikupigia kura. Kwa nini tulikuwa tunapiga kura kama tulijua tutasupport serikali? Kuna vitu zingine kukua kwa mbali kwa government, ni kazi amepewa pale aende atufanyie kazi. Kwa nini tunasema ati pesa tutakuwa nazo? Hatutakuwa na pesa ngao. Kama utafanya kazi utakuwa na pesa. Ni item to get out, work hard, get money. If you will not wake up, you will be the way you are. Hata mbadi atoke leo ama mbadi atoke kesho, utakuwa tu vile huko. Ukwe Mjaluo, ukwe Mkikuyu, bado atapewa tu pesa. Mr. Speaker, bora tu anafanya kazi na mtu yuko danganya mwangi tupa hiyo bwana. Unasikia? Kuanzia leo kama wewe ni Mjaluo, fikiria kitu ya kufanya yenye inaweza kukuchukua hii kupeleke step nyingine. Baada amepewa kazi na Wakenya, Wakenya wako over 52 million. Wanangoja huyo mbali kuwafanyia kazi. Sio kufanyia Wajaluo, sio kufanyia Mkikuyu, anafanyia Kenya. This is the time you have to reason up. You speak what when you sit down, you think what you should think and make you go somewhere. Raila may make decision yake kujoin UDA. Hiyo ni yake na pati yake. Sio yako. Mama yake. Hiyo pati ni ya Raila, sio ni ya Kinanjo. Wakinanjo ni members. Na hiyo ni kampuni yake. Kampuni yako ukifungua sahihi, si utajiri mtu unataka. Na ukimwambia aende, ataenda. Sindio? ODM ni ya Raila.
na ukingoja ati wakinajo wao ni wa, those are just flower ladies there, they just taking people where they are going. Akiambiwa aende akuwe ministry, si ameenda na ameresign kukuwa deputy leader wa ODM. Kwa nini? Alikuwa na joto anataka pale. Akaambiwa wewe ingia chukua ministry ili ile joto ipungue. Sasa hivi kuna mtu anabishana na Raila. Yeye ndio bado ako pale juu. Yeye ndio kusema ODM. Kitu ya pili. Wajaluo mwamuke. Wachana na hii story ya timbali amepata kitu ya nne. Hii maandamano ya Gen Z. Sasa tunaona ati watu wamekuja kwa serikali wamepewa position. Majenzi hawakuwa naandamana mtu apewe position nyingine. Walikuwa naandamana juu ya corruption yenye iko Kenya. There's a rampant corruption totally everywhere. Sasa ukienda kuuliza kazi hakuna mali unaweza ajiriwa bila kutoa pesa. Kazi ya woman mtu anajiriwa nao. Nilishangaa na hii Kenya sana. Kama mtu anauliza kazi ya woman na anaambiwa alete 1000. Mimi siwezi enda woman. Ukiniangalia na kama yeye anataka kazi ya woman. Masomo yake ndio ndogo simlao. Ai bwana. Sio kitu ya mtu tena naongelea. Nikimalizia nikiongea story ya Gashagwa. Gashagwa hakuna mtu ataimpeach Gashagwa hata ufanye nini. Uamuke leo usiku mchana na ufanye nini? Hakuna mtu anaweza impeach Gashagwa. Na kama ni kuimpeach Gashagwa, hiyo ni ndoto mnaota. Katiba ya Kenya na mali Gashagwa amefika. Hakuna mali unaweza peleka na uwezi kuimpeach katiba ya Kenya. Hiyo kazi ni bado. Hiyo kipengele kidogo. Hiyo ndio inadunia. Order members, wengi sana order. First batch imeisha, I'm going to the second batch of 5 people. Sawa, order members. Those people wengi. Chakua tu at least hata watu wakenda katatu. Sawa. Sawa, Were number 2, number 3. Number 4, number 5 again. Number 6. Number 7. Ndio tumalizia hiyo batch hiyo. Thank you, Mr. Speaker, sir. For the opportunity, I want to debate in my capacity as the head of Bunge Political Affairs. So I want to talk about this topic of Israel leading his followers in the right direction. The first thing I want to say here, that Raila has never misled this country. That is why this country has been stagnant ever since Ruto was elected. Until the other day, juzi tu ndio nimeona kazi imeanza kufanyika. Hii nchi nilisema hapa, kabla Ruto hajakata mti hapa, ya kwamba hii nchi haiwezi songa mbele bila Raila Odinga. So juzi, mpaka Raila ameachilia nchi, ndio mimi nimeanza kuona kazi. Na kama unataka kuona mimi nasema ukweli, nataka anybody here aniambie, tangu Ruto achaguliwe ameona kazi gani? Haiwezekani. So Raila juzi ameingia kwa serikali kwa sababu that is the right thing to do. Hii serikali ni yetu, huwezi kunizuia kuingia. Na wewe kama unataka kunizuia kuingia kwa serikali, nitadili na wewe. Kwa sababu it is my right. I'm paying taxes, house levy I'm paying, and you are telling me not to get into the government. I will deal with you. Because I'm not about to entertain you. Because maybe you are not paying it and I'm paying. And you are telling me not to get into government. Once Raila Odinga has given the direction, you need to follow, or you go to Tanzania.
We cannot entertain people who are joking with this country. Where we pay taxes, then jokers come in to block us from going to state house. Raila Odinga is like a law. And if you know you are against Raila Odinga, it is high time you leave Kenya. Because we will not accept. Raila is going to aid you because God has done the miracle. The miracle is that Raila alikuwa anafaa kukua president wa Kenya. Na Mungu ameona Kenya ni ndogo. Sasa naenda Africa. Wacha kupiga sisi wewe. Unatupiga kama nani? Hii ni nchi yetu wewe. Wewe unatupiga kama nani? Hakuna jenzi nchi. Nisikutane na wewe. Kwa nini unasema wewe ni jenzi wakati niko kwa serikali? Niko kwa barabara. Unaniambia ati things are okay. Nikiwa kwa serikali unasema things are bad. Let me get you. Hakuna maandamano hii nchi. Raila amesema kuna maandamano. Kama unataka maandamano enda ufanye Uganda. Sio sahihi. Ati Mjaluo akiuliwa kwa barabara, hiyo ni kitu mzuri. Ati you are fighting for your country. Which country? Which country is that? I'm very much annoyed because I'm the analyst. Hakuna mwenye anaweza ongea hii kitu naongea hapa. Nimeangalia hii nchi vile inaendelea, alafu mtu anakuja hapa kusema Raila amemsaliti. Leta baba yako tuone. Leta huyo baba tuone kama atafuatwa na watu hapa. Raila is the only person who can fail to be elected. But you will still get the minister. Wewe anguka tuone utaenda wapi. Anguka hata leo hii, utakuchapa kiboko. So, I don't want to see people here telling me that Raila has betrayed. Betrayed is you has betrayed here. What are you telling me? I'm also a voter in this country. And I've not been betrayed. And I'm saying, it is Ruto until 2032, unless Raila says otherwise. Unless Raila says otherwise. Unless Raila says otherwise. Raila is Raila is 2032. The 2032. Is not attaining. Yes. We are not in Raila. Lakini akisema ni 2032, wewe tafuta nchi yako uende. Mimi nimesema. So, for one document remarks. For one document remarks. We are heading to 2027 and we are saying this government is our own government. Pesa yote sasa iko Mutembei. Kama bei kule ninatoka hapo ndio kuna pesa yote. Hii mambo ya energy yote ni kule Nyanza. Na wewe ulete mchezo tutaonana na wewe. Thank you Mr. Speaker. Usifinye watu wa media sana. I'm saying this. Here, what? This is a mouse. When I order, that is number 2. Very fast. 3 minutes. Thank you very much, Mr. Speaker. I want to raise my motion. Thank you very much, Mr. Speaker. I want to respond to the motion that says, is Raila Odinga taking his followers in the right direction? To begin with, I must say that Raila is a philosophy, Raila is a foundation, Raila is an enigma, and Raila must be respected in this country. Mr. Speaker, the reason as to why we, the followers of Raila Odinga, were supporting Raila Odinga, we had a reason. And the reason we were supporting Raila Odinga for the president is to be part of the government. The reason I'm saying Raila is taking us in the right direction is because he has given us an opportunity to be in government today.
Therefore, at a capacity as an individual, I believe Raila is taking me in the right direction. Because we, the supporters of Raila Amolo Odinga, we are a people with a mission. And our mission is the end goal. And the end goal was to be in government. Mr. Speaker, for good students of Historia, they'll agree with me that in politics we have realists and idealists. As a good follower of Raila Amolo Odinga, I am a realist. I believe in the end justify the means. I don't care about the procedure in getting into government. I believe in being in the government. And how does the government benefit me as an individual and as a supporter of Raila Amolo Odinga? Number one, if you check at Kenyan constitution, it talks about, it recognizes this country as a regional country and a country that has ethnic backgrounds. And for that reason, Raila has always championed for social justice. He has championed for social democracy. He has championed for empowerment. Therefore, Mr. Speaker, I would agree that Raila is taking us in the right direction because he has ensured there is the face of Kenya in this government today. Today, I can celebrate that one man, John Mbadi, from Suba South, a minority in this country, is a cabinet secretary for finance. I can recognize the fact that. And the lawyers around you, you'll help me in this. Wetangu, not really Wetangula, but Oparanya, Wycliffe Ambetsa Oparanya, is a leader of this country. And if you look at his sub-clan in Luya land, it is not a big clan. And the government, supported by Raila Amolo Odinga, the leader of Second Liberation, Aguambo, Dinga, Dringinyi, Wood Mary, he has ensured that there is equity, there is balance, and there is all that Kenyans need at this position. Finally, Mr. Speaker, for the last 1 month or so, there has been chaos, there has been tension, and there has been quagmire in this country. But since Raila Amolo Odinga said, we need to go for dialogue, we need to have a broad-based government, there has been peace since Raila Amolo Odinga stepped in government. And as a country, for a stability of a country, for economy to grow, there must be peace. Therefore, for those who don't love Raila Amolo Odinga, for those who are saying Raila Amolo Odinga is not taking us in the right direction, do you need peace or you need war? You need war. You need war. You need war. Very good. Remember, choices have consequences. Therefore, if we choose war, there are consequences of war. Finally, Mr. Speaker, I'm humble and may God bless you. Thank you very much, Mr. Speaker. I am Victor Solomon. And Mr. Speaker, as of now, I don't comprehend. And this huge congregation here will also not comprehend it. We are talking about the Kenyan politics, not Tanzanian politics, not an American politics, not even any other country's politics. And Mr. Speaker, therefore, when I say I don't comprehend, and I say these very people, even if I don't know their mind, they won't in the near future. Mr. Speaker, the system we are clapping for is the system for unselected. Mr. Speaker, when I say the selected few, I also know that everybody can't be in the government. Therefore, I mean some few individuals who have been in the system ever since you were young and you are here clapping. Mr. Speaker, I was to use some vulgar language, but allow me to withdraw that statement even before saying it. But we as the people of this great land, Kenya, should we just keep quiet when things are at a mess? Because one individual or some two people are seated somewhere
comprehending for us what will be the next day. Are we fools? And Mr. Speaker, I'm going to be very brief. The big question here is Raila taking his supporters the right direction? I know not, because I'm not Raila. But I'm talking on behalf of Kenyans who are sleeping hungry, whose children are going out of school because of school fees. Fellow Kenyans, who knows that people sleep hungry? Fellow Kenyans, who doesn't go to the hospital because they can't afford the hospital fees? And Mr. Speaker, it's my plea with this House that it's high time we stop talking about 2027. The directions will be given, and if you will be surprised, and I said you won't comprehend, you will be surprised.